Luanzo Makiadi. Tarehe 12 mwezi wa 10 kila mwaka, jamii ya wanarumba kuomboleza kufariki kwake. Gwiji huyu na mwanzilishi wa kundi zima la TPOK Jazz, waliomdhamini na hata kupenda miziki yake, walionekana kuomboleza hata zaidi wiki hii. Waliokuwa wangali kuzaliwa, wanaonekana kuzipenda na kuzidhamini miziki yake hata zaidi. Waliokuwa wamezaliwa siku hizo, wangali na kumbukumbu za jinsi mambo yalivyokuwa. Baada ya Rais Mobutu kupasua marika ya kufa kwake Franco huko Kinshasa, duru zinasema kwamba dunia nzima ilisimama tisti baada ya mshtuko uliowapata. Baadaye serikali ya Kongo ikafungua siku 10 ya maombolezi, huku bendera ikipeperushwa nusu mlingoti. Kumbukumbu za Kifranco zilihifadhiwa, huku wanarumba wakipatwa na uzito mwingine baada ya kupoteza kati ya wanarumba wachache waliokuwa wamesalia. Vakis Kiamwangana Mateta wa Zona Mbongo aliaga dunia hiyo jana. Vakis alijulikana kwa kupuliza midomo ya bata jukwani. Mungu aifadhi nyoyo za mabingwa hawa palipo na wema. Nikiripoti taarifa hii kutoka hospitali kuu ya Ngaliema Kinshasa, niite Samuel Bingabi.